Bwana Spika, leo siku sio siku ya kwanza ya kuongea mambo ya Meru. Leo ni siku ya tatu. Nasangaa sana watu nikisikia watu wakisema twende watu 11. Kenya yote katika kaunti ya 47 inaangalia vile tutaamua hii kesi ya Meru. Kwa sababu ya kipindi ya miaka 2 watu wa Meru wameangaika, wameumia. Sio safari ya kwanza Gavana Kawira kuletwa hapa, hii ni mara ya tatu. Tulisema wakati wa pili tulimpatia onyo, tukamwambia aende angalie katika Biblia moja Isaia 1:18, njoo tusemesane, waende waongee na makanisa, waongee na MP na MCA, waweze kusemesana, waweze kuona vile watasaidia kaunti ya Meru. Sasa ni safari ya tatu. Ningeomba mimi kama senator wa Embu County naunga mkono tuweze kwenda kusikiza Kawira tukiwa maseneta 67, kwa sababu ni watu tuko na unjuzi wa kuamua aidha Kawira amefanya makosa mara ya tatu ama hajafanya. Kwa sababu sioni vile awa MCA kila dakika usiku na mchana wanaweza kuwa wanakera Kawira, mpaka tuangalie vile itakuwa. Kama amefanya makosa atimuliwe na seneta 67. Order. Kama hajafanya makosa arudishwe. Honorable senators, order. Senator Mundigi. Now, senators, honorable senators, in my message that I read to you, and I want to believe that Senator Mundigi was in the house when I was passing that message, our contribution should be limited on whether or not we should go the committee way. Leave Meru out of this debate for now. Senator Wambua.